Piga vyogo chamge. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo nione hewani kabisa kila mtu. Bas. Simunajua mimi nilikuwa hapa mwaka uliopita. Na tukakubaliana ya kwamba tutatengeneza hii damu. Na hii damu itakuja kufaidi watu wa sehemu hii. Baada ya karibu mwaka moja mimi nimerudi. Simunaona damu iko tayari? Hii damu sasa iko tayari. Na hii damu itasaidia wakulima zaidi ya 1,700 kwa mambo ya irrigation, mambo ya uvuvi, mambo ya ufugaji. Kwa sababu ile irrigation tunataka tufanye huko, maneno ya macadamia, maneno ya avocado, mimea ya chai, mangoes, vile vile hapa sasa tumeweka samaki. Sasa mimi nauliza nyinyi, mtaanza kujipanga na samaki? Si ndio? Ama kwa sababu samaki ni chakula mzuri. So tumeweka hapa na tutaanza kupanga sasa vile wavuvi watatusaidia kuleta chakula kutoka kwa uvuvi, tukule samaki, tuweze kuendelea mbele. Na tupunguze mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo, watu wa Yogot, watu ya hapa Keio South, Keio North, Kipsoin, Elgeyo Marakwet County. Mimi nataka mjue, mbali na kuanzisha hii leo, tunaenda tena kuanzisha ingine kama hii, leo tena. Pale chini yotio. Etio. Captain, so tunaenda huko Etio Captain, ndio pia watu wa pale wapate pia maji kama nyinyi, tuweze kuongeza mapato, tuweze kuongeza maji ya kukunywa nyumbani, maji ya irrigation ya kilimo, maji ya mambo ya ufugaji, mambo ya samaki na mambo ya kupeleka taifa letu mbele, tuzalishe chakula ya kutosha. Tumeelewana jameni? Leo pia nimekuja kufungua shule yenu hapa ya Kipsoen Technical Training College. Pale tumeweka kompyuta 100 tayari. Na nyinyi watu wa kijiji hapa, sasa mjipange. Pale kwa hiyo Kipsoen, hata na nyinyi mnaweza kwenda kusoma hiyo kompyuta. Ndio? Hii kompyuta ni kufinya tu, alafu unaingiza pesa kwa mfuko unasonga mbele. Mtashindwa kufinya hii kitu? Hapo tumelete kompyuta, tumelete internet, iko walimu wa kufundisha, sasa bidii ni kwenu. Tumeelewana? Mambo ya kilimo, mimi nawashukuru sana, mmetuzalishia chakula ya kutosha Kenya, tumepunguza gharama ya maisha, tumepunguza gharama ya chakula kwa sababu ya bidii ya wakulima wetu, na mmefanya kazi mzuri, nasema asante sana. Vile vile lazima tupange vile tutaendesha mambo ya viwanda. Na ndio sababu tumeweka mpango kamili ya kwamba zile products ambazo tunaweza kutengeneza hapa Kenya, hatuwezi kuendelea kuagiza kutoka nje. Tunataka kutengeneza bidhaa yetu Kenya. Simiti tutengeneze Kenya. Klinka tutengeneze Kenya. Chuma tutengeneze Kenya. Furniture tutengeneze Kenya. Ndio ipatikane kampuni nyingi ya kuajiri vijana wetu na tutengeneze utajiri katika taifa letu. Kuna wengine wanasema ati tuendelee kulete mambo kutoka nje. Sio ni ukumbafu mingi sana? Ama namna gani? Kama tunaweza kutengeneza hapa Kenya, iko haja ya kulete kutoka ngambo? Ndio tumesema ile ati mpaka mayai wanataka tuendelee kulete mayai kutoka nje. Mayai. Ati tuende tulete viazi. Ati tuende tulete nyanya. Ati tuende tulete vitunguu. Hiyo ni shuali. Na ndio tulisema, hata kama hii finance bill ilienda chini, tulikuwa tumeweka hiyo mambo yote hapo ndani. Tuseme mambo ambayo inatoka nje tuzuie, ndio tuweze kupanga mambo yetu. Tuko na wakulima wa kuzalisha mayai. Tuko na wakulima wa kuzalisha viazi. Ama hakuna watu ya kuzalisha viazi hapa? Hata kitunguu mnataka tulete kutoka Marekani? Hapana. Tunaelewana jameni?
So tumesema viwanda yote ile ya kutengeneza nguo River Tech siko hapa. Sasa tumeweka mpango mkubwa ya pamba. Hapa dunia yenu hapa ilikuwa ni kilimo ya pamba. Si namna hiyo? Sasa tumelete mbegu ya pamba. Tumeongeza bei kutoka shilingi 50 mpaka shilingi 72 kwa kilo moja. Na mkitaka tuongeze zaidi tutaongeza. Ndio tuhakikisha kwamba tunazalisha pamba yetu, tunatengeneza nguo Kenya na hata hii viatu. Tumeanza kusema ngozi ya ng'ombe ya Kenya itaanza kutengeneza viatu ya Kenya. Yuko haja sisi kwenda kuagiza viatu kutoka China, sijui kutoka Italy, sijui kutoka wapi. Hiyo ndio mimi nimesema liwe liwalo, viwanda itafanyika hapa Kenya. Ama mnasemaje watu wa hapa yogurt? Mnasema tuwe soko ya watu wengine ama tutengeneze soko yetu sisi wenyewe? Situwe na soko hapa nyumbani? That is what I want. Na hivyo ndivyo tutapanga. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa kunikaribisha hapa. Mimi nataka niwahakikishie tuko pamoja, tutasukuma gurudumu iende mbele na tutashirikiana. Mimi niko na kazi nyingine kubwa lakini nitarudi hapa tena. Si ndio? Si unajua kuna watu wengine wanasema hatufanyi kazi? Si mimi nilikuwa hapa mwaka uliopita? Hapa kulikuwa na maji? Si ilikuwa giza? Saa hii kitu imetengenezwa ama haijatengenezwa? Ati kuna watu wanasema ni uongo ati hatujatengeneza hii kitu. Hiyo watu sijui wanahubiri kwa kanisa gani. So lakini sawa tu, tutapambana na hawa huko mbele. Kwa hivyo otherwise asante sana. Hapa niko na deputy wangu Rigathi Gachagua. Hapa niko na prime cabinet secretary Musalia Mudavadi. Hapa niko na mjumbe wenu bwana Kipsanai. Si mnajua PS wetu huyu? Eh? Chris Kipto. Yeye ndiye ametupanga na hii maneno yote. Pongezi sana bwana Kipto. Hapa tuko na governor wetu S. Wesley. Huyu mungwana. Tuko na mama wetu wa county, mama Ngelechei. Tuko na area MCA. Bwana Jeption. Sunaona hako mweusi kama mimi. Na tuko na senator wetu area. Na tuko na leader wa majority. Huyu ndio leader wa majority wetu wa hapa Elgeyo Marakwet. Na sisi wote ni team moja. Na tuko na wabunge wengi. Tuko na wabunge wengi hapa. Na tuko na governor wetu wa Wasingishu. Bwana Chalili mapo koti moja. Mekua koti mbili siku hizi. Sawa sawa. Kongoi mising, Mungu wabariki.